kwanza ningependa kuwapa pole wenzetu wa Tanzania kwa kumpoteza mzee Benjamin William Mkapa. Na mimi binafsi niliposikia kifo cha William Mkapa nimesikitika sana, kwani nilipata bahati ya kukutana naye. Nilikuwa mjini Arusha mwaka 2012, na nimeshangaa sana kwa kuona kwamba alikuwa na tabia kipekee. Alikuwa ni mwenye tabia ya kuchukuana sana na watu. Niliona kwamba nishuhudia jinsi alivyokuwa akiongea na watu, tena watu wa kawaida tu. Bila kujali alikuwa yeye ni rais msafu, na tunajua kiongozi au mtu fulani akiwa akishikilia uongozi kama huo hapa barani Afrika, tunajua kwamba mara nyingi inakuwa ni tabu sana hata kumkaribia. Lakini yeye alikuwa anaongea tu na barabarani tu na watu wa kawaida. Nami niliweza kushuhudia, nikaongea naye na nikashangaa sana, inawezekanaje kama kiongozi kama huyu anaongea na watu, anachukuana nao? Na niliona kwamba alikuwa ni kiongozi mwenye tabia kipekee kwa kusema kweli. Kwa Rwanda naweza kusema kwamba tunapoteza rafiki mkubwa, kwani Rais Mkapa alikuwa akitembelea Rwanda mara nyingi, alionekana hapa mjini Kigali mara nyingi, na ni mtu ambaye aliambatana na Wanyarwanda hasa katika kile kipindi kigumu cha kukumbuka mauaji ya kimbari dhidi ya jamii ya Watutsi. Na bila shaka naweza kusema kwamba tunapoteza rafiki mkubwa. Na kwa bara zima la Afrika naweza kusema tena kwamba kifo cha mzee William Mkapa ni pigo kubwa, kwani mzee Mkapa alionekana kila mara kama kiongozi anayetetea maendeleo kamili ya bara hili la Afrika. Nakumbuka siku moja kulikuwa na mkutano hapa jijini Kigali. Jukwani nakumbuka mzee Mkapa alikuwa na Mo Ibrahim, alikuwa na mheshimiwa rais wa Rwanda Paul Kagame. Na kwenye jukwani hapo nakumbuka jinsi mzee William Mkapa alionyesha kwamba barani Afrika kuna uwezo, kuna rasilimali, kuna kila kitu kinachoweza kuifanya Afrika iendelee. Na akasisitiza kwamba haieleweki jinsi wa Afrika wanaendelea kuishi katika lindi la umaskini, wanateswa na magonjwa, wanaishi vibaya, wakati bara la Afrika lina utajiri wa kutosha, kuna rasilimali, kuna kila kitu tuseme. Na akaonyesha kwamba kinachokosekana tu hapa barani Afrika ni uongozi bora. Akaonyesha kwamba Afrika inahitaji viongozi wenye busara, viongozi wasiotetea maslahi yao binafsi, bali tu Afrika inahitaji viongozi wanaojitolea kwa maisha bora ya wananchi, kwa maendeleo kamili ya kila nchi. Na katika maamuzi yote wanayochukua, mahitaji ya wananchi wa kawaida ndiyo yanayopewa kipaumbele. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa Watanzania, kwa bara la Afrika kwa ujumla, kifo cha mzee William Mkapa ni pigo kubwa kwetu kwa ujumla.